ushaipata tension hadi unasikia kajasho kanateremka pale kutoka hapa hivi kutaremka hadi hapa kwa haga mse. Ya. Mandugu zniaje. Naona mmekam back again kati BT mazee. Tumekamka tsunami ku take over easy airways na ku make sure MB zenu zinatumika vilivyo. Au sio watu wangu? Kama K bila kupoteza time jo mnajua see you starts show na maombi kidogo tu. Au sio? So fungeni macho jo tuende mbele ya Sir God kwanza. Funga macho wewe. So Sir God mazee tumekam mbele yako jo idha jo tunasema asante sana kwa kutuwezesha kufika hii place mazee. Asante sana kwa kutulinda throughout the week. Ilikuwa hard lakini jo ulitujenga protection ingine ngori sana jo. We don't take it for granted. To our darling viewers, wapatie MBs jo waweza kuview content jo, kushare, kucomment na kulike au sio. In Jesus name tunaomba jo tukiamini. Amen. So mandugus, leo nimekaa na story moja major sana jo. Hii story ili happen Juzi ilikuwa kitu tuseme hapo 2018 mwezi wa 8 hapo. Best yangu jo anaitwa Dante. Alikuwa amesukumwa na kalon mbaya sana. So Dante jo kama K jo akapigia mzito wake right hand man wake ambaye ni mimi sasa Moshiri Nyaga mwenyewe. Kaniambia jo bro ni aje. Mazi kuna vile ka banki kuko kameniskuma mbaya sana. Alafu unajua bro code lazima ninge come through. Kamuliza sana nikaenda hadi kwa Dante kijani jo tuchapiane hiyo story jo. Kwanza ukisikia place banki kwa ameingia, ai buda au anachukua gadi kitu yako ya kuoga. Unachekikana kama kitu kwa kuoga maziwa anaweza beba. So mimi nimefika kwa Dante idhaa ya ilikuwa on a Friday. Nimefika kwa Dante idhaa ya kitu after hapo saa 8 ikivizia kuingia na nusu. So tuseme nilifika hapo kitu 2:22. Ai mandugus. Kufika kwa Dante jo kama kawa jo akaanza kunichapia story. Ilikuwaje? Dante alikuwa amechukua loan. Loan yenyewe ilikuwa gaya mita na upuzi juu. So loan yenyewe ilikuwa gatuseme ya 1.3. Alikuwa amechukua sijua afanye biz gani. Alafu jo mambo ikaenda mrama vile Waswahili usema. So Dante jo akakuwa anakimbizwa na bankiko, lakini kabla wajamkimbiza alikuwa amemanage kulipa do kama alikuwa amelipa so 6. So alikuwa na balance ya so 5 hapo. Alikuwa na balance ya alilipa so 6 na alikuwa gana loan ya 1.3. So alikuwa gana balance ya so 8, si ndio? Ni so 8. Mahesabu si mnajua iko viti. So 7. So Dante vile nimefika pale my ideas unajua mimi ni ule mse my ideas jo nikaambia Dante do hivi juu uko na asset ya gari maziwa acha kwanza tufanyaje tuuze hii gari. So kama kiteketeke nikakam nikapiga macaption nikarusha kwa status. Si unajua mimi nakoga na mandugu wengine wanakoga ameweza mbaya washikada wangu anakoga na pesa kama nyinyi. So pale jo kwa status nikaona wasi wameview all of a sudden jo teketeke nikaona msi ame come through inbox. Bona yeni aje. Nimecheki uko na mali safi. Gari yenyewe ilikuwa gani Alion KCQ mtu wangu. Tesa watoto kutesa. Ai! Cha kwanza ni sipping. So huyo msi tukachapiana naye akaniambia alikuwa Nyeri. Akaniambia ata come through Embu the following day. Ndio tuweze kufanya hiyo biz. Ai, Dante kusikia hivyo. Akajua hii imeweza. So gari yenyewe tulikuwa tunaipeana na nikamwambia juu sasa hii place imefika hapa lazima tujikwamue bro. Nikamwambia hii gari najua tutaipeana na loss. Lakini wacha kwanza tuondoe aibu. Kwanza vile watoto wanakuaga wametambua Dante. Ai, alafu wasikie Dante amechukuliwa juu asset zake zimechukuliwa na bankiko. Ai hapana. So gari yenyewe tukasema tutaipeana na so 9. Ikizidi sana jo tuipeane na ka 88. Unacheki? So mse wangu nitamuita Julius. Julius aka come through the following day. Mapepa za gari zilikuwa gari ready, kila kitu iko ready. Dante alikuwa amezia kafiti, so ilikuwa sasa ni kujifikisha wapi?
tuende tufanye ma transaction, ma search nini nini ndio tuweze sasa kumkamilisha aende na mali yake. Dante aweze kulipa do, maisha isonge kama injili. Au sio watu wangu? So Julius aka come through the following day. Nakumbuka alifikaga Embu kitu 10. Ikikaribia hapo 10:30. Julius akaland kwa street za Embu mazi. Akanipigia simu jo mtunguyas. Niaje? Kupatana na Julie nikamwambia nikampea place yenye tunaweza meet. Kwanza lazima tungeenda kwanza tujuane. Unajua wezi pigwa mtu hawezi kupigia simu ati muende mfanye ma transaction ya pesa bana alafu mnaenda tu umeanza. So nikamwambia buda, wewe fanya hivi, panda juu pale kwa roundabout, kuna petrol station inakuaga hapo inaitwa Shell. Tukameet na mtu wangu hapo. Best yangu Dante alikuwa kando. So Julie vile amedunga mtu wangu, ai, hii nikajua hii ni sure bet. Huyu leo hakuna wasiwasi tena. Tushajuana na Julie. Tushaona ni mtu mwaminifu mazi. Tulimtu aliona picha jana. The following day amekamu. Kama ni wewe, ungekosa kuamini mtu kama huyo. So, Julie nikasikia ameuliza Dante, buda, unafanyaga transaction na banki kwa gani? Dante akamwambia mimi ni mtu wa KCB. Akatuambia haya, judo yangu iko cop. Itabidi tupande cop. Tuende tutoe do. So, ikakuwa ni Julie, Dante na ndugu zapa moja kwa moja hadi cop. Tukafika cop mazee, tukakaa pale chini. Alafu najua hizo miaka hizi ma system mpya zikuwa zimeingia, so ilikuwa ni kupanga line. Tumepanga line pale, tukafikiwa, tukaenda. Mse wangu Julie akaenda kwa counter akatoa do. Ai, mi pale jo naambia Dante, leo ai, leo kwa hizi street watajua ni sisi. Kwani iko nini? So mzee wetu ameenda ametoa do. Alafu hapa jo nakumbusha, mimi kazi yangu ilikuwa tu ni kukeep Dante na rada yake. Jo namwambia buda, ukumbuke tukimaliza hii shughuli, si unajua ulisema utanijenga kangu kambao. Mtu wangu ametoa do, nikasikia ametuita. Tukaenda pale tukahesabu pesa, tukaona do iko fiti. So kitu ilikuwa imebaki hapo ni sasa atujenge do, tumjenge documents. Nikasikia ameambia, ameuliza mko tayari? Tukamwambia yes, si tuko fiti. Tukachukua documents, kila kitu ilikuwa imekuwa intact. Si watu walikuwa wanaenda kuchapa biashara kesho. So kila kitu lazima tungeiweka fiti. So si tumekaa mjo, tukapea huyu msee ma documents zake. Alafu saa kitu ilikuwa imebaki si sasa tujenge do, tuende zetu. Shikilieni hapo kwanza. Mandugus, kumbe huyu msee alikuwa gana pesa alikuwa ameweka kwa bag. Pesa yenyewe kumbe ilikuwa gani bonoko. Alafu sasa amekam kwa bankiko ametoa ile do fiti. So hata kama ni wewe umeona do imetolewa kwa counter, wewe ushaiona bankika ina deal na pesa fake wewe? Hakuna, haiwezekani. So ule msee alikam vile tulihesabu do tukaona iko fiti. Akakam sasa akachukua do akaweka kwa bag, ndio akasema sasa munipe documents niwape do yenu tuondokeane. Hey, mandugus, kumbe vile aliweka do kwa mbosho alikam sasa kututolea, alitutolea ile do ilikuwa bonoko. Wa. Mimi na Dante jo tuko zile za kwani tunaona kitu kingine. Tushaanza kuona vile life yetu ita change. Tumekam tukamjenga documents zake, akatujenga do. Alafu mimi nilikuwa ni mse, nilikuwa nisha set up vile story itakuwa. So nilikuwa nisha set vile ile place tukipewa tu hiyo do hivi. Atuendi kurandaranda mtaani. Tunaenda kwanza tuingie, kuna shop ilikuwa gapo hiyo ya madhe. So tulikuwa tuingie mimi na Dante pale kwanza tu confirm hizi pesa ziko sawa, ndio sasa tuanzie shughuli yetu kesho. So tumepeana ma documents, kila kitu iko fiti. Tumefanya biashara yetu yani clean, yani hakuna swali. So kitu ilikuwa imebaki ni tuchukue ile do
tuende tu bank KCB ndo sasa waweze kukata ile doo yao zenye zitabaki. Dante atajipanga alafu naye anijenge kangu kambao. Ai, life imechange my friend. Kuingia pale kwa madhe tukaanza kuhesabu do tena. Eh, unajua lazima una confirm mara ya pili. Wewe unajua iko fit lakini unataka ku confirm tena. Ai, kushika 880 bana mara moja si rahisi mtu wangu. So tumehesabu do, nikasikia Dante ameniambia, "Ai, bro man, ni vile sioni vizuri ama ni nini?" Nikamuuliza ni nini? Kwani tumewekewa 110 na kidhani ni 100? Akaniambia hapana bro. Hebu cheki do fit. Nikamuuliza ni nini? Mimi nikachukua ile noti. Nikaangalia hivyo. Ndugu. Ushai pata tension hadi unasikia kajasho kanateremka pale kutoka hapa hivi kutaremka hadi hapa kwa haga mse. Ayayayayaya. Kumbe ile do ilikuwa fake. Wa. Nilianza kuangalia. Yani hizo ni zile time unatamani dunia ipasuke kwanza uingie uende uone tunaambia kwa shetani yako huko chini kwanza uende umshike iko watu wangu. Nikamwambia wewe fanya hivi. Wacha tuhesabu hata hizi zingine tuone ama iko hivyo. Mazi 880,000 fake money. Wa. Sasa kublanda zaidi, umeuza gari ndo uweze kuachana na banki kuwape do yako, umepewa do fake, umelose gari na bado unani owe 20k juu nimekutafutia mteja kutoka Nyeri. Buda, kutoka hapo nje tunaona kila mtu anafanana. Yani hiyo ni ile situation unaangaliaga unaona kila mtu anapita ni Julie. Nilikuwa kazi yangu ilikuwa we Juli kuja. Naona mtu amepita na suti. Kuja Juli. Ni nini? Umetupea pesa fake kumbe si yeye. Sasa nikaambia Dante hapa lazima tu take action mazee. Action yenyewe ilikuwa ni gani? Tupigie Juli. Kupigia Juli. Mtu wangu alikuwa amesonga na gari kama ibada. Juli akakama. Tukamuuliza oya. Ulitupea pesa fake kwa nini na tumekupea gari? Unaona gari iko safi. Akaniuliza pesa gani fake, uko na proof gani? Tulienda na nyinyi kwa bank, tukatoa do. Tukaenda kwa counter. Nikasikia madamu wa counter ameuliza, "Si mlitolewa pesa na nikaona mkihesabu." Mtu wangu, maisha ili change. Best yangu Dante Joe bank the after some time jo akakujia zile tu asset alikuwa ganazo hizo zingine jo ikabaki tumemfanyia mchango. Gari kaenda missing. Pesa tukabaki nayo fake lakini jo ilibaki tumewasha nayo jiko jo. Watu wangu, anytime unaenda kufanya transaction ya pesa hata kama ni 10 Gs, make sure inaenda account to account. Kama tunge transact bank to bank, unadhani tungepigwa kitu kweli? Hapana. So asanteni watu wangu kwa kukipet Sharo Films. Asanteni sana vile metushikilia. God mazi azidi kwa bariki. Na tu our haters mazi, endeleeni ku hate. Hata Yesu alikuwa na mahaters. Si walimuuza. So kipet Sharo Films mazi. Asanteni sana.